Hello, what's up? Karibu katika chaneli yetu pendwa Gari Kiganjani Mwako. Popote ulipo, chaneli yetu itakuangazia katika chombo chako. Kwa majina naitwa Edgar Ruiza, taifa la Mungu. Karibu katika mwendelezo wa kliniki ya gari lako. Leo ni siku nyingine tena pendwa, Mungu ametujalia afya, nguvu na roho tuweze kushirikishana changamoto zinazopatikana katika gari. Leo tupo katika mwendelezo wa dashboard. Leo tupo sehemu ya tatu. Leo napenda kushare na wewe taa aina tatu zinazowaka katika gari lako. Aina ya kwanza inaitwa high beam. Pindi uonapo taa hii imewaka kwenye dashboard ya gari yako, inaashiria kwamba taa kubwa za gari lako zimewaka. Tahadhari unayotahadharisha ni kwamba pindi unapopishana na gari jenzako kipindi cha giza, unatakiwa kuzima taa hizi, zibaki taa zenye mwanga hafifu ili kuzuia ajali ambazo hazistahili. Aina ya pili ya taa inaitwa low fuel au geji ya mafuta. Pindi uonapo taa hii imewaka kwenye dashboard ya gari yako, inaashiria kiasi kidogo cha mafuta au ujazo mdogo wa mafuta uliobakia kwenye tenki la mafuta. Unashauriwa usipende kutembelea gari lako ikiwa taa hii imewaka, kwa sababu taa hii inapowaka inakuwa inaonyesha kwamba mafuta ni madogo na itapelekea pampu ya mafuta kuwahi kuharibika. Na uonapo taa hii imewaka, inaashiria kwamba muda wowote gari lako linazima. Aina ya tatu ya taa inaitwa low washer fluid. Pindi unapo taa hii imewaka kwenye dashboard ya gari yako, inaashiria kiasi cha maji ya kusafisha kioo cha mbele na nyuma kimepungua ujazo, hivyo unatakiwa kuwahi kujaza maji hayo ili usiharibu mota ya maji. Nimefikia mwisho wa kipindi changu kwa leo. Nilikuwa naomba uweze kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata toleo langu jipya la video zangu zijazo. Popote ulipo, gari kiganjani mwako ni nuru itakayokuangazia daima kwenye gari lako. Popote ulipo, gari kiganjani mwako ni nuru itakuangazia.